Tanzania. Mmeshapata changamoto namna hiyo? Mmekubaliana na mtu labda mkamwagizia mzigo alafu akapotea na mzigo? Hatujawahi kupata sisi, lakini tunasikia kwa watu na tunaona kwenye mambo mengine. Hatujakupata kwenye hii, lakini tunaona kwenye mambo mengine ya maisha. Kwa hiyo pia ukiona eneo tahadhari, inabidi uwe makini. Fursa ya kibiashara kwa maana nje ya mipaka ya nchi yetu, Fabego nimejiwekezaje hapo? Kwa habari ya kuwa nje ya mipaka ya nchi yetu, kwa kweli tunawaza kutoka. Lakini kwa sasa kuna Tanzania wengi sana walioko nje ya Tanzania ambao wanatumia, ila ni wale ambao wamekuwa wakitumia hapa, alafu wakati wakisafiri wanaagiza Marekani, Australia, Canada, ni Misri hapo, wengi sana. Seychelles hapo ni wengi tu. Kwa hiyo unakuta wanaagiza ndugu zao wapelekee au hivyo wasafirishie. Serikali imekuwa inatoa jitihada kubwa sana kuwashika mkono wanawake. Labda kwa sababu ya kizazi tulichonacho kinatamani pia kupata support kutoka kwa wanawake. Tuzungumze kwa upande wako kama mwanamke sasa, ambaye unapata support kutoka kwa mume wako na familia yako kwa ujumla, kwa maana ya watoto. Ushirikiano wako na serikali kwenye haya maendeleo ukoje? Kwanza ukumbuke mimi ni mjasiriamali ambaye nimesoma SIDO. Kwa hiyo tayari hapo na ushirikiano na serikali kwamba wamenipa knowledge. Lakini mimi ni mlipa kodi mzuri sana TRA. Lakini mimi ni mlipa GS1 kwa ajili ya barcode ni serikali pia. Ni mwanachama. Lakini pia tulivyokuwa na, of course mwanzoni hapa tulikuwa tunatoka kwenye TFDA. Kwa hiyo TFDA tukafanya nao vipimo vizuri na tukapata vibali, tukawa tunaendelea. Wamebadilisha, wameingiza kwenye TBS. Sasa hivi TBS nao tumeshafanya nao majaribio, amini vipimo kadhaa kwa ajili ya kutamani kuvuka. Ila hatujamaliza na tunaendelea na mchakato. Kwa hiyo bado tuna uhakika kwamba tuko pamoja na serikali. Ile kitu ambacho sijachomoka tu niamue kwenda kutafuta msaada kwa serikali. Nimejaribu kujiongeza katika mazingira yaliyonizunguka kwa kutumia vikoba, kutumia SACCOS na namna mbalimbali ya kuweza kujikwamua bila kulalamika. Unajua wakati mwingine watu wanaoifuata serikali wengi wanakuwa pia na wengine, hasa wajasiriamali wadogo, wanakuwa na malalamiko badala ya kujicomfort kwamba I can. Unaelewa? Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba baada ya muda sio mrefu ninaweza kujitokeza na mimi kuingia kutaka mtaji, kuamini kuchukua mkopo wa mtaji mkubwa ili niweze kuzalisha kwa ukubwa wake, lakini pia niweze kutoka nje ya nchi. Uandaji wa Fabego Nilishe unazingatia usalama wa mfanyakazi? Kabisa. Kabisa. Ukifika kiwandani utakuta pale kuna of course first aid kit, lakini pia kuna fire extinguisher kwa sababu ya usalama itokee chochote. Lakini pia kuna yani kuna viatu ambavyo wanavaa kwenye mazingira fulani ya kazi. Na pale tunapoanikia pia kuna mazingira kwamba mtu akiwa out of the place ambako tunaanikia ana viatu gani na akiingia kule ana sasa, tunaanikia kwenye mazingira ambayo yako kama bwawa ambalo limesakafiwa kabisa, lakini kule ndo tunaweka, tunatandaza maturubai ya kufanyia uonekaji. Na serikali wanafahamu kwa sababu muda wanaotutembelea wanakuta tunafanya hivyo. Unakuwa mpo kazini. Sawa, natamani basi umwambie mtazamaji kitu kuhusiana na umuhimu wa kumiliki hivi vitu akiwa nyumbani kwake. Wengi wanaogopa gharama za kumiliki lishe kwa sababu anajua nitaenda kunua hapa, nitauzwa bei kubwa, muda mwingine hazina ubora, serikali haijathibitisha. Tunatamani sasa tufahamu kuhusiana na bidhaa zako. Kwa habari ya mtumiaji, sio? Kwa kweli niwatie moyo kabisa watumiaji wa lishe ya Fabegon kwamba lishe hii ni salama, lishe hii ni safi, lishe hii imekaushwa vizuri kwa viwango vizuri na haileti madhara kwenye mwili wa mtu. Lakini pia gharama zake haziko kubwa kama ambavyo unaweza ukasema ni kazi kuandaa lishe alafu ni feli kwenye ratio ya uchanganyaji kwa sababu kumbuka mtu ambaye ameenda kusoma kuna ratio ambayo tumepewa. Sasa ile ratio mara nyingi sisi hatuwezagi kuitoa sana na pia tunashindwa kuitoa kwa watu ambao pia hesabu ni ngumu kwa sababu ratio ya unayopewa kuchanganya let's say kilo 1000 kuja kuikalculate mpaka urudi kwenye mtu anayetaka kilo 2 ni unaumiza sana kichwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakueleza lakini hakupile ile real. Ni afadhali ukapata ile yenyewe kutoka kwenye kununua, unaokoa muda, unafanya maisha yaendelee, kule unakufanya unapata mshahara, lakini unaponilipa mimi na mimi nalipa watu mishahara. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna familia nyingi ambazo zinafaika na hiyo.
na ile ajira inafanya pia sisi wote tu tuna taifa linasonga mbele. Mm. Yeah. Kuna kitu ambacho sikukueleza cha TBS ambacho unatamani sana watu wengi wajue, hasa wanaotaka kujaribu. Yes. Watu wengi wanaotaka kujaribu wamekuwa na mashaka sana na TBS. Kwamba mimi nitapinya wapi? TBS sio adui. Na niseme chombo chochote cha serikali sio adui. Hata awe TRA awe nani. Wewe mjasiriamali unataka kutoka toboa pita barabarani, utakaye kutana naye muulize so what, nifanyeje, lakini sio kumkimbia, sio ufunge duka, sio ufanye, yani anataka kuja kwako unafunga duka, no, jitokeze utokezee. Tuko pamoja? Yes. Jitokeze utokezee, kwa maana ya kwamba usipojitokeza watakuonaje? Lakini ukishajitokeza ukakuta una makosa utakosolewa, utatokezea. TBS wamekuwa ni watu wazuri sana kwa sasa hivi wachukua chakula. Wanataka kututia moyo na kutuvuta kuhakikisha kwamba tunatoka sio tunashuka, tunapanda sio tunashuka, lakini tunatoka sio tunabaki ndani. Alafu tunafaulu sio tunafeli. Yaani wanatukosoa, tunajirekebisha, tunasonga mbele. Naomba sasa tufahamu, sababu naamini Fabegon sio tu kwamba wewe peke yako ndio unaifanya kuifikisha hapo ilipo. Yeah. Mume wako? Yeah, anajivunia nini kutoka kwako baada ya hii hatua uliyoifikia? Sawa, amekusupport, umetuelezea. Yeah. Ana kitu cha kujivunia kuhusu mapambano yako? Yani I wish angekuwepo, maana yake ndo angekupa vizuri, lakini ngoja nikupe kidogo. Nikupe kidogo ninachoweza kusikia kwa marafiki zake na kwake. He is so proud of me. So proud kwa sababu hajaanza leo kuchukua mkopo tukafanya kazi. Unakuta ana SACCOS kwa jina lake. Tangu hata yani tangu huko nyuma anachukua mkopo kwenye SACCOS, alafu ananiletea na uingiza kazini, unazalisha. Kwa hiyo huwa anafurahi, anaziona kwamba ninaweza kuendeleza kitu ambacho amekianzisha au kitu ambacho amenipatia, sirudi nyuma. Kwa hiyo huwa anafurahi, lakini pia anaelewa kwamba yeye ni mwajiriwa wa serikali. Ana siku nyingi sana, hata zikiwa nyingi siku huwa zinaisha. Atarudi amemaliza ajira. So hapa hata anapofanya na mimi anajua kwamba anajiwekea mazingira ya kutokuja kuchakaa. Kwa sababu lazima atakuja akute kiwanda kimekua, tunaendeleza pamoja na maisha yanaendelea. Lakini pia hapa tunaandaa ajira za watoto. Kwamba nao wakimaliza kusoma, tunawaambia kabisa hatuwapeleki chuo kikuu au anywhere kusoma kwa sababu mkaajiriwe tu. No, lakini mna uwezo wa kuja mkatoa, nguvu zetu zimepungua, mkasimamia kazi, maisha yakaendelea. Kwa sababu mimi wanamwangalia mheshimiwa hayati Mengi, lakini pia Baresa, kazi zao zinafanywa na watu. Kwa hiyo kuwa mwanzilishi ni moja, lakini kuendeleza, Mungu atakuinulia watu, na hawa wako wakiweza wasimame ili wengine wanufaike. Watoto wako wanafaidika vipi, ukiachana kwamba inawasaidia kulipa ada? Wao kama wao wanapata muda wa kuizungumzia Fabegon? Kwa sababu wametoka masekondari tu, sasa wakaingia vyuo. Kwa hiyo walioko chuo kikuu mwaka wa tatu na walioko mwaka wa pili, nawaona, of course sio tu kwamba wanaongea na watu wa karibu, na mimi na wale walioko karibu nao, lakini wakiwa nyumbani huwa wanaenda na mimi bega kwa bega, wanaenda na madereva bega kwa bega kujua njia zetu, na ambaye wako watatu wako vioni, wote wakiwa likizo, kila mtu anaingia kazini, na wanaweza kufanya biashara hata kanisani, tuko tumetoka kwenye ibada, wanaweza kufanya biashara. Na walivyokuwa wanasoma sekondari, mmoja wao huyo watatu ambaye ndo alofanya tukaanzisha lishe, yeye alikuwa anaenda mpaka jikoni kwa wapisha, anauliza mamangu anauzaga unga, amtaki unga alishe. Kwa hiyo alikuwa anauza unga wa lishe akiwa primary, alikuwa anasoma kanosi. Baada ya hapo amekuja ameingia sekondari, amefika chuo, saizi wanasoma, lakini wakirudi wanapiga kazi. Sawa, tunao vijana ambao wako mtaani, wengine ni mabinti ambao wako mitaani, hawana, wanalalamika of course baada ya kumaliza masomo serikali imeshindwa kuwapa support kupata ajira. Unafikiri watumie fursa gani baada ya kusikia kuhusiana na Fabegon? Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna serikali yenye ajira. Ila wewe mwenyewe ukitaka unaweza ukaiajiri serikali. Kwa sababu nasemaje tunaiajiri serikali? Wafanyabiashara ndo tunaoajiri serikali kwa kuwapa fedha zetu, wazifanyie calculation huko mabenki na hazina na kwingine. Kwa hiyo pale sisi ni watumwa wetu, sisi tunawapelekea hela zetu. Tukubaliana, Yes. Kwa hiyo basi mimi naomba niwashauri wasomi, vijana wa Kitanzania, hata na wamama walioko majumbani, ambao sometimes wanasema hawana kazi. Hebu ajaribu kuchukua kilo moja ya unga wa lishe wa Fabegon.
alafu angalie vipimo vya ukorogaji ambavyo vimeandikwa. Akiona havileti anipigie simu nimpe maelekezo. Kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao wameuza sana uji mashuleni. Nimeuza unga huu sana, nilianza kwa kuuza mashuleni. Nawapelekea uji wananiambia niletee nikapike nyumbani. Nawapelekea uji benki wanasema niletee nikapike nyumbani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa njia nyingine ambayo sikuielezea pale mwanzo. Lakini mtoto wangu alipomaliza form 6 wakati anasubiri kwenda chuo, aliuza uji benki akawa hatudai hela yote mle ndani Ebeneza. Kwa hiyo nimeshaona ikifanya kazi. Usiogope, wa Tanzania tazo letu ni kwamba tunapenda kuwa smart, tunapenda kuonekana na status. Status ya mtu ni hela. Na hatima ya mtu alizaliwa nayo. Kwa hiyo ni wewe kujitafuta ili uifikie hatima yako. Wauze uji wa Fabegon kwenye magereji, kwenye workshops, kwenye maeneo mbalimbali ambako watu wana mikusanyiko, stendi, vituo vya bajaji, vya pikipiki, hivyo. Na kwenye stendi kuu wauze uji wa Fabegon, alafu atakuja kuniambia. Uji unaweza kuupika ukauza bila kuunga kitu chochote. Na unaweza kuunga kwa kuunga sukari tu. Unaweza kuunga maziwa. Unaweza whatever you want, lakini huu ni uji mtamu sana ambao kila anayejaribu lazima atakuita tena. Ambao bila shaka hata wanandoa kama amegombana na mume wako kimpikia uji wa Fabegon, tabasamu linarejea. Nikupe namba ya simu ya baba Fabegon labda uweze kujua wanandoa wataweza kutumiaje. Utaelewa. Sawa. Karibu. Nataka nikupe fursa umwambie mtazamaji namna ambavyo anaweza kukufikia, kwa maana kumtajia mawasiliano yako ili iwe rahisi pia kukufikia. Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtazamaji, mimi unayeniona hapa ndo mama Fabegon mwenyewe. Na nafurahi kukutazama na kuonana na wewe kwa njia hii ya TV. Ni kuombe sana, ukihitaji kupata product hii, cha kwanza usiwe na mashaka kwamba ikoje, kwa sababu utawasiliana na mimi direct. Kwa changamoto yoyote unayoweza kukutana nayo, mimi nitaitatua. Lakini utanipata ili nitatue au nikupatie taarifa za kwamba unaipata wapi karibu na wewe. Utanipata kwa namba za simu Tigo ya 13, yani 0713 255 676, 255 676, hiyo ni Tigo ya 13. Au unanipata kwa namba ya Halotel 0622 331611, 0622 331611. Karibu sana mtazamaji. Asante, tunakushukuru mama kwa ajili ya kuwasaidia watu pia kwamba fursa zipo kama wewe uko mkoa wowote ambao unatamani kuwa wakala wa bidhaa kutoka Fabegon lishe bora. Tumekuwekea mawasiliano hapo na yeye ameyataja ili iwe rahisi kwako wewe kuweza kumfikia. Hii ni fursa pia kwako, kwa maana ni ajira pia itakusaidia. Umekaa tu baada ya kumaliza masomo yako ya chuo, hauna kazi. Kuna migawa kama 10-20 kwenye mtaa wako, wanapika uji ambao pengine hauna lishe bora ndani yake. Tumia fursa hii. Hii ni Riziki Media ambayo hatukujulishi tu mambo mengine kuhusu maisha ya watu, lakini tunakufungulia milango kwa ajili ya kupata fursa ya kuwa mwekezaji wa miaka mingine ijayo. Nimalize kwa kumuuliza tu swali moja ambalo tatusaidia kulijibu. Miaka 10 ijayo kutoka sasa, unaitazama wapi Fabegon? Miaka 10 ni mbali sana. Yaani hata ungefupisha iwe mitano. Miaka 10 ijayo ninajiona kuwa the great miller. Ambaye nitakuwa na kiwanda mahali pakubwa penye kiwanja cha zaidi ya eka moja. Kwa maana zaidi ya eka mbili, yani niseme nipanue vizuri. Lakini nitakuwa mtu ambaye ninazalisha kwa kiwango kikubwa na nitakuwa nimeshajenga masilo yangu hapo ya kushushia bidhaa. Unajua wakati mwingine pia unaponunua bidhaa kidogo kidogo haupati faida kubwa kama na pia wakati mwingine nategemea kabisa kwenye hiyo miaka nitakuwa nimeshakuwa mkulima ambaye nalima sehemu kubwa sana ya mazao ambayo nitakuwa nayatumia na yafanyia kazi ili kupunguza gharama, lakini pia kupata uhakika wa mazao safi, salama na sahihi kwa ajili ya biashara zangu. Nikushukuru, asante kwa ajili ya muda wako. Tunaendelea kuwajulisha watu kuhusiana na Fabegon ambayo inaleta afya kwa familia kiujumla, kwa sababu ni kwa mtoto kuanzia miezi 6 mpaka mtu mzima. Mtazamaji, hii ni Riziki Media. Leo tulikuwa na kipindi cha safari yangu ambacho sijakuletea tu umfahamu yeye ni nani, ametoka wapi na yuko wapi, anaelekea wapi, lakini umepata darasa kubwa zaidi kuhusiana na elimu
ya afya. Ni kutakie utazamaji mwema kwa vipindi vingine ambavyo vitaendelea kutoka hapa Riziki Media. Asante.